wanachama wanasaidiana wao kwa wao kukua kiuchumi, kwa sababu watakufuatilia pia kama uliomba kwa ajili ya kitu fulani kweli unakifanya. Uliomba ukanunue ng'ombe ufuge uuze maziwa, wanakufuatilia, wana kawaida ya kutembeleana. Kwa hiyo kwa kweli tukiviendesha katika ile misingi ya mwanzoni iliyokusudiwa, vikoba sio vibaya. Na watu pia, ndio maana tukasema pia moja ya faida wanapata mafunzo ya kujitambua pia. Tuache hiyo kukopa kila mahali. Na ndio maana siku hizi hata benki, kuna baadhi ya benki ukienda kukopa kama ni mke na mume, kupewi kama mume wako hajui. Uwezi kwenda ukataka mkopo kwa hati ya nyumba alafu umekuja tu na kati spouse hajui. Kwa hiyo sababu wameshapata hizo experience. Kwa hiyo mtaenda pamoja. Kama ni hati ya kiwanja cha familia, mke wako anajua au mume wako anajua. Kwa hiyo tutazidi kuelimishana kwenye vikoba vyetu, kuzingatia kutumia pesa kwa lengo tulilioombea.